Basi wapendwa, kabla hatujaweza kulienda sana, haiweza kukua ni wakati mwema ambapo hatungeweza kukua kwenye ushirika na baba. Nikitazama kwenye hili gari, naona wapendwa wote ni kama watumishi wa Mungu. Kwa hivyo nikitaka kusoma neno la Mungu, na hata kabla sijasoma neno la Mungu, ningelipenda kwanza tukaliweze na kulitoa sadaka ndiposa tukaweze kushiriki na pamoja na Mungu. Haleluya. Sasa ningeliomba Kristo mapo Yesu. Asante dogo, asante mpendwa, Mungu akuzidishie. Asante dogo, amen, asante. Andiko inasema sadaka inaleta ufufuo Yesu, ama inaleta ukombozi. Upendo hapo custom hapo sadaka, asante. Sadaka hapo, haleluya. Kwa hivyo ningelipenda niseme kitu kabla sijatuanga neno. Kama unajua umetolea Mungu shilingi 20, ujue ya kwamba Mungu atakutembelea kwa njia ya shilingi 20. Kama umetolea Mungu shilingi 10, ningelipenda ujue kuwa Mungu atakutembelea kulingana na kiwango chako cha shilingi 10. We do give. Kama uko hapo na umeguswa, unataka kuongeza sadaka, unaweza ukaongezea Mungu sadaka. Eposa, asante mpendwa. Asante Mungu kwa kufanya jambo la busara sana. Umeweza kufanya jambo la busara sana. Nikata 50 hapo. Nikata 50. Mpendwa, ningelipenda kusema kiendacho kwa mganga akirudi. Jesus. Hawezi kumwambia Bwana akurudishie change. Kwa hivyo, wewe ndio barikiwa sana.